Agora tu não achas? Dani, quando eu peguei na quidole, eu agora estou pedindo a cena na cabeça. I'm going to go to the house. Nikia kubijuria papa magume. Wanasema kama atatakri, borobo asikupitani njo huyo. Kubangiri muto, ubuzima bwanje. Narabyuka, hiruka. Bengi bari ku. Bengi bari ku. Itai papi tai gudu vituo. Lakini sisi kuona tungaliki tumeokoka. Sisi tungali uhai. Sawechani wakia mtoto. Hili maisha. Mwiri mbele nibe mjeishi.